Yo, mambo vipi jamaa? E bana, kipindi kingine moto hiki kinaitwa Koroga Uswazini. Nataka kupanga watu hapa. Na leo nataka kupiga simu hapa nidanganye. Aongee na bosi wangu mwenyewe sitaki kazi. Lakini bosi mwenyewe yuko nyumbani. Sawa bana. Bosi mwenyewe isha plant mtu. So, acha tukoroge watu. Usibanduki hapo, angalia mambo hapo. Naomba unisaidie hapa. Kuna mtu. Kuna mtu anatatiza sana. Ni bosi wangu. Naam. Sasa wewe mwambie tu. Ngoja ashike. Ongea naye. Naam, salamu alaykum. Naam. Mwambie sitaki kazi. Eh. Mwambie mimi nimechoka na kazi yake. Naam. Naam, nakusikiza. Naam. Amechoka kijana, ameboeka na kazi, yani asikii. Mwambie wewe ndio bosi wangu saizi. Na wanlipa vizuri. Asikii vizuri vile unavomtunza. Mwambie wewe saizi wanlipa vizuri. Sasa yeye wajua haimtoshelezi katika mahitaji yake. Mwambie wewe ndio bosi wangu mpya saizi. Naam. Sasa kama mtunzi mwanangu utafanya nini? Mwambie sitaki kazi kabisa. Acha nitakupigia baadaye. Ngoja. Mwambie sitaki kurudi, mwambie sitaki kazi kabisa. Hataki kabisa. Wewe wanipa vizuri kabisa. Wewe wanipa vizuri. Ameridhika na pali yuko sahi. Naam. Njoo hapa. Mwambie mimi ninachoka na wewe ndo wanilipa vizuri, niko sawa. Mwambie hivyo. Mwambie wanilipa vizuri. Naam. Wewe ukitaka kujua zaidi tutaongea zaidi inshallah. Naam. Aridiki, sasa hela atoshi hata mahitaji yake yenyewe akamiliki bwana. Mwambie mimi wewe ndo anipa kazi. Mwambie hiyo. Yuko sawa, ameridhika na ile nampatia. Mwambie kwenda. Sasa kama umtunzi mwanangu. Mwambie kwenda. Mwambie. Na sasa. Kwenda. Mwambie. Amekata. Wewe ndio umepiga mwenyewe. Mabosi bwana. Mabosi wanasumbua mabosi. Ulikuwa ufanyia wapi? Ameniambia sasa alafu analipoti vibaya bwana. Bana anatulipa vibaya bwana. Mimi amenikasirisha sana ubosi unajua. Lakini wewe asante. Halo. Mwambie. Ongea naye tumwambie umenipatia kazi niko poa. Unajua anisumbua sio niende kazi sio na nini. Halo. Mimi yule nimempatia kazi. Bosi wangu mwambie nikukua mimi sitaki pesa zake tena. Bwana urudi kazi bwana. Ako sawa, anasema ako sawa. Mwambie, cheki mwambie. Hajarudi kazi siku tatu sasa. Mwambie. Usikate. Sawa, fanya hivi, ngoja nimpigie. Huyu atanipigia juu tena. Nataka umwambie umenipa kazi, mimi niko sawa. Mshahara wake ndio ulikuwa mdogo. Sasa mimi sitaki anipige pige simu. Wapi? Kazi gani? Ni fulani. Ngoja, utamaliza tafadhali bro, nisaidie tu. Hello. Hello.
Mimi ni bosi wake huyu jamaa, nimempatia kazi, ako sawa tu, hata ana shida. Sina haja na pesa zake. Amesema tu hivyo, manake nimempatia kazi hapa mahali yako anafanya kazi, hata anasema hana haja hata na mshahara pia. Akae nao. Anasema tu ukae nao tu kiro safi. Sasa wewe unaniongelesha kama nani bwana? Mimi ndo bosi. Wewe ndo bosi wangu na wanilipa vizuri. Wanilipa vizuri. Ndio na kwa nilipia rent ya miezi 6. Ndio nakwambia cheki. Wanilipa vizuri. Mimi nampatia pesa nzuri, so amesema hana haja na mshahara wako. My friend, you must be joking, my friend. No, that ni hivyo. Yeye mahali yako anaridhika tu na ile kazi yenye anafanya. Do you know who you're speaking to? Ah, basi wewe yaishe sawa. Wewe basi sawa. My friend, I'll show you with the look. Ongea naye, ni bosi wangu. Mwambie, sikiza tu, mwambie. Hala. Ni umenipatia kazi, wewe ni bosi wangu mpya. Rafiki. Somali. Kiswahili. Uwezi Kiswahili? Siwezi call mtu uwezi kama. Mwambie. Hello. Take it. Mwambie wewe ni bosi wangu saa hizi. Mimi sitaki kazi yake. Oya. Wewe ni bosi wangu, sikiza. Wewe ndo bosi wangu. Sitaki kazi yake mimi. Mwambie hivyo. Mwambie tafadhali. Wewe ni bosi wangu. Wewe ni bosi wangu, sikiza. Oya. Wewe, yani mimi wewe ndio niambia alafu ndio. Yani mwambie wewe umenipatia mimi kazi. Unajua ni bosi wangu huyu. Amekupatia wewe. Yani sio kama unaelewa, wewe ni bosi wangu mpya. Sitaki kazi yako. Wewe yani ni bosi wako, lakini wewe ndio bosi wangu. Mimi sitaki kazi yake. Nataka umwambie tu hivyo, sawa? Manake mimi sitaki anipigie simu. Unajua yasumbua sana. Ngoja. Sitaki kazi yake. Mimi sitaki kazi yake. Ngoja nimpigie. Ngoja mpaka asikie. Unajua? Mwambie. Oya. Hello. Cheki mimi, hii ni boss mimi, wewe ni boss wangu. Wewe ni boss wangu mimi. Sawa wewe. Wewe ndio boss wangu bro. Shemezeki wewe kijana. Mimi kwambia. Mwambie cheki. Sasa nitamwambia, ninakwambia umesema yeye ni boss wako. Wewe umenipa kazi. Wewe you are my new boss. Ngaje. Twende. Wewe sikuelewa. Si yeye ni boss wako. Lakini sitaki kazi yake, ndo nataka wewe umwambie umenipatia mimi kazi. Yaani wewe you have employed me. Are we together? Yeah. Umeniemploy. Sasa wewe ndo boss wangu mpya. Mimi sitaki kazi yake. You don't need his job. Utaki kazi yake. Exactly. Sasa wewe umenipa mimi kazi. Nataka umwambie hivyo. Hivyo tu. Unataka kujuzuru. Exactly. Yeah, simple. Wewe ndio unakoroga mambo mingi. Pole bro, pole mwanzee. Bosi nani? Yaani wewe umenipatia mimi kazi, sawa? Sawa. Nika na wahar lal ya. Rahab. Mimi mambo na bosi ni. I know bro. Just a minute. Chashike. Hii ni ya mwisho, umwambie tu hivyo straight na tuachane na yeye, sawa? Wacha shike. Mtu inachelewa tani. Oya. Cheki. Mimi kama wewe kama boss yangu, mimi sitaki kazi yako kutoka sasa. Yaani umenipa mimi kazi wewe. You are my new boss. Mwambie. Cheki. As my new boss, mimi sitaki kazi yako kutoka sasa. You are my new boss. I don't want his job. The one calling. Cheki,
Whatever it is, I don't need your job. At what? What's that one, Nini? She must have taken care of it.